Bwana zifiwe. All the staffs ya agriculture, Bwana zifiwe. Your Excellency, kama kuna kikombe ya kupeana huda yako, our staffs ya agriculture, peana kikombe kubwa because they are part of us and they are very excellent. Waziri nukanya kwa ni mwongo. Because I want to say, kuna watu wanaongeanga iti all staffs, so Ochillo taki staffs, that's a lie and a very big lie. Now your boss is Ochillo yako plus sisi, tukai pamoja, tusaidie Ochillo yako kufanya kazi. Bele, kwa soku bele? Kwa soku ntoko Ochillo? Eringa tobado, kwa tobado kabana sani. Diego, jinga tobado, bado ni kani. Nose tiko honge, Ochillo kabana, sidiyo? And all our administration, asante ni sana. Josona, wele se uwe motieko. Jokuri ya kito mbochi, yono watu wala lakini kabana, nipoto kika, kwa Ochillo tieko, tuna suna mbana. Diego, kitendo. Kosereja suna mwaje ni kichunga bana ting bani. Kaya kuro kichunga sana, hidi yombo Ochillo. Wamena dalamu kono temu Ochillo yako, barno yombo mwamu kodi ye kod. Wadongu na jama tino kono tie, otek lakini wana gula ya. Makono talamu Ochillo bende kom, jikmoti mbe jireno, nitu gulini pinge, wae ukabela. Joda kijo suna onge Migori ke wano ndota chien vili unitu Migori. Watu wano ni bangu tutukwazo ni keja ya wakwera, ini jaga tiga jadak, magu magu wa chike ngilu kiesu. Bangu tujino biru ki independent, tunako ni beri Ochillo yako, sani ni chairman, mari justice, bangu tujere. Nyatewa, wangu nga magu wano kuchi, taikuota neno nikika, ya taikuota na mchoko nyakana. Nyasaye mnuku wa yunga, nyasaye mnuku wa yunga.